Go, kimbia. Jesus. Go. I knew it. Hiyo ni mininga nini hapo mbele mko mnahagiana? Kai, tumehaga. Sorry babe. Mbele ya macho yangu. Ni furaha. Mbele ya macho yangu. Hiyo ndio football. Seriously. Hata ningekuwa ni brother tunge tap, unaona? Lakini I'm sorry yake. Babe, nikitu this is business. Una mimi sipendi kucrawl na madem. Pasa ni football tuna watch na yetu, alafu waende, unaona? Alafu tumekelea na pale na one expert, unaona? Ukiregister na utumie promo code 1X Kenya unapewa 200% bonus on your first deposit. Imagine. Na venye tu Valentine's kwa 1 week babe, the way ndo ifike. Otherwise. Babe, sikuwe na mbaya mbaya. Ni football tu waende. Unaona? Usiniambie mbaya mbaya na muna hug hapo. Tulia. Ni football tu naende. Babe, kabibi. Tulia. Ni football. Na Valentine's sasa. Tutaongea. Sawa. Kamishika. I'm going to go to the house. Twende. Twende. Twende kwa sasa.